namna ya kushughulika na zinaa. Roho Mtakatifu akuhudumia kwenye mafundisho haya na mafundisho yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu. Yesu alisema kwamba kizazi hiki ni kizazi cha zinaa. Yesu akasema kwamba kizazi hiki ni kizazi cha zinaa. Kizazi ambacho zinaa inafanyika kuliko vizazi vingine vyote vilivyotangulia. Ndivyo ambavyo Yesu anasema kizazi hiki cha zinaa. Kizazi cha zinaa. Sasa namna gani ambavyo tunaweza kushughulika na zinaa? Watu wengi ambao wanakemea zinaa, wanakemea dhambi ya zinaa kwamba ushindwe kwa jina la Yesu. Lakini tunaposoma kwenye waraka wa kwanza wa Paulo 6:18, maandiko yanasema kwamba ikimbieni zinaa. Ikimbieni zinaa. Kwa zinaa ni ya kuikimbia, sio ya kuikemea. Zinaa ni ya kuikimbia. Kwa wakati wote unapoona kwamba kuna mazingira ya kuanguka kwenye zinaa, ni kutoka nduki, ni kukimbia. Ni kukimbia, sio kuikemea. Na Kiingereza kimeweka vizuri. Unajua Kiingereza hakijatumia neno run, kimetumia neno flee. Free. Sasa kuna tofauti kati ya free na kurun. Sio free ya uhuru, flee. Kuna tofauti kati ya free na run. There is a difference. Ukijaribu kufuatilia kuangalia kujua maana ya free. Kufree ni kukimbia, ni kukimbia kutoka hatarini. Kukimbia kutoka hatarini. Kukimbia kutoka hatarini. Kiingereza kinasema kwa means running away to escape danger. Running away to escape danger. Ndio maana ya kufree. Kwa Biblia Kiingereza haijazungumzia neno run from fornication. Hajasema kwamba, hajatumia neno run. Kiswahili kimesema kimbieni zinaa. Lakini Kiingereza kinatumia neno flee fornication. Flee fornication. Ukienda kwenye dictionary, maana ya free means running away to escape danger. Kukimbia kuepuka hatari. Kukimbia kuepuka hatari. Sasa inamaanisha ni kwamba zinaa ni hatari. Ni hatari. Lakini tunapozungumzia habari ya kukimbia kwa kawaida kwa maana ya run ni kukimbia mbio. Unaweza kukimbia mbio unafanya mazoezi. Unafanya mazoezi. Lakini tunapotumia neno free tunamaanisha kwamba running away to escape danger. Kukimbia kuepuka hatari. Kukimbia kuepuka hatari. Wewe ni kijana, haujaoa au haujaolewa. Unapoona kuna dalili yote ya kuanguka kwenye zinaa, hutakiwi kukemea. Maandiko yanasema chukulia kwamba hicho kitu ni hatari. Chukulia kwamba zinaa ni hatari. Na kwa nini ni hatari? Kwa sababu sio wakati wake, sio wakati wake. Yamkini wewe ni mwanafunzi. Ni mwanafunzi. Unaona kabisa kuna mazingira ambayo yanaweza kukupelekea kwenye fornication. Kuna mazingira ambayo yanaweza kukupelekea kabisa kwenye zinaa. Na unaendelea kubaki pale kama mjinga fulani hivi. Matokeo yake unakuja kusema kwamba shetani alijiinua. Shetani alijiinua. Kwa nini umeangukia pua? Kwa sababu ulipoona kwamba kuna dalili ya kuanguka kwenye zinaa, uliendelea kukaa hapo kama mjinga fulani. Uliendelea kukaa hapo kama zezeta fulani hivi. Matokeo yake umeanguka kwenye zinaa. Umeanguka kwenye zinaa. Umeanguka kwenye zinaa. Na kwa bahati mbaya huyo ambaye ameanguka na wewe kwenye zinaa amesha kuona huna maana tena, you are hopeless. Hauna maana tena. Kwa Kiingereza hakijatumia neno run, kimetumia neno free, ambayo it means running away to escape danger. Kukimbia kuepuka hatari. Na maana Paulo anaendelea kwenye Wakorintho hiyo Wakorintho 6:18 anaendelea chini anasema kwamba dhambi yoyote anaifanya mwanadamu ni nje ya mwili, lakini dhambi ya zinaa anaifanya juu ya mwili wake mwenyewe. Anaifanya juu ya mwili wake mwenyewe. Paulo alikuwa anajaribu kutofautisha kati ya dhambi ya zinaa na dhambi zingine. Seksi ni spiritual, ni tendo la kiroho.
kuna mabadilishano ya vitu yanayoendelea pale unapolala na mwanamke na mwanamume yoyote yule au na mwanamke yoyote yule. Tabia zake za ukoo wote zinahamia kwako na tabia zake zinahamia kwako. So flee fornication. Run away to escape danger. Watu wengi wameharibikiwa kwenye maisha yao. Watu wengi wameharibikiwa kwenye, wameumizwa kwenye mahusiano kwa sababu hawakujua kwamba dhambi ya zinaa ni tofauti na dhambi zingine. Kwa zinaa hatukemei, tunakimbia kutoka hatarini, kwamba hiyo ni hatari. Na ndio maana andiko linasema kwamba Suleiman anasema kwamba zinie na mwanamke hana akili kabisa. Lakini pia maana yake kwa tafsiri nyingine, afanyaye zinaa hana akili kabisa, ni punguani. Unajua amemtumia neno kabisa kuonyesha kwamba hana hata kidogo, hana akili kabisa, kwa sababu anafanya jambo litakalo muumiza nafsi yake. Zinaa sio kukemea, ni ya kukimbia. Unapoona upo na mwenzako mara tayari ameanza kulemboa, sio wakati wa kuendelea kubaki pale, ni kukimbia. Fanya kama Yusufu alivyofanya. Alipokamatwa na mke wa Potifa kwamba lala na mimi, Yusufu alitoka nduki. Alikimbia kutoka kwenye hiyo hatari, hatua iliyopelekea akapelekwa gerezani. Yamkini kama angelala na yule mwanamke, yamkini Yusufu asingekuja kuwa waziri mkuu. Mambo mengine ukifanya yanaweza kuchelewesha kufika kule ambako Mungu anakutamani ufike, au unaweza usifike kabisa. Kwa zinaa sio ya kukemea, ni ya kukimbia kutoka hatari. Narudia tena, Kiingereza hakijatumia neno run, kimetumia neno free. Na free kwenye dictionary inasema kwa means running away to escape danger. Running away to escape danger. Sio kukimbia kwa kawaida. Usikimbie kawaida inapokuja kwa habari ya zinaa. Usikimbie kawaida. Kimbia kama vile kuepuka hatari. Kwa sababu hilo unataka kwenda kufanya linahatarisha maisha yako. Linahatarisha destiny yako. Linahatarisha hatima yako. Hatima yako ya elimu, hatima yako ya huduma, hatima yako. Acha ujinga. Zinaa huwa tukemei. Unapoona kuna dalili ya kuanguka kwenye dhambi ya zinaa, kimbia kutoka kwenye hiyo hatari. Run away to escape danger. Run away to escape danger. Run away to escape threat. Run away to escape danger. Run away. Usibaki hapo kama zezeta mpaka baadaye mnakuja mnaanguka kwenye zinaa. Jitunze. Jilinde. Jukumu la kujilinda liko mikononi mwako. Jilinde usije kaanguka kwenye dhambi ya zinaa. Yaani inawezekana nyinyi tayari mmesha tangazwa kanisani kwamba nyinyi ni wachumba. Jilindeni msije mkaanguka kwenye dhambi ya zinaa. Hiyo mili mnayo sio mili ya vyuma. Sio mili ya vyuma. Jilindeni ili mje mwanze ndoa yenu katika msingi ulio imara. Watu wengi wameanza na misingi mibovu kwa sababu walianza kutembea kama mke na mume hata kabla ya wakati wake. Walianguka kwenye zinaa hata kabla ya wakati wake. Na wakati mwingine inawezekana wanashangaa sasa kwa nini wanapita kwenye majanga. Msingi walioanza nao ni mbovu. Msingi walioanza nao ni mbaya. Na maandiko yanasema kwenye Zaburi 11:3, misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Wewe ni mwenye haki sawa, muda huo uliobaki mwenye haki sawa, lakini ukiharibu msingi, hebu tamani kuanza ndoa yako vizuri. Usianze mkisha kwa tayari mmeshaharibu, mlishaanza kutembea kama mke na mume. Jitunze mpaka wakati utakapofika. Unapoona tayari kuna dalili fulani ya kuanguka kwenye zinaa, kimbia, sio issue ya kukemea. Usiendelee kubaki hapo kama zezeta, usiendelee kubaki kama hapo mjinga. Kimbia. Run away to escape danger. Kimbia kutoka kwenye hatari.
Mungu akubariki sana. Na Mungu akusaidie uwe na mwanzo mzuri kwenye ndoa yako. Mungu akusaidie uwe na msingi mzuri kwenye ndoa yako. Zinaa isitajwe kwako. Zinaa isitajwe kwako. Zinaa isitajwe kwako. Zinaa isitajwe kwako. Na wakati wowote itakapotokea kwamba kuna mazingira ya kuongoza zinaa, basi Mungu akakupe speed ya kuondoka kwenye hatari. Mungu akubariki. Kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza share, unaweza comment, na Mungu akubariki. Umebarikiwa na mafundisho haya, washirikishe watu wengine waweze kubarikiwa na mafundisho haya. Washirikishe vijana wenzako, washirikishe mabindi wenzako katika jina la Yesu. Amen.